usiniogope Mungu. Mimi naweza kukaba. Wezi, wewe umenikaba hapa kwa. Huidada anataka mapenzi na mimi, why? Kwa nini anataka mapenzi na mimi? Wezi. Mapenzi yanalazimisha. Simu yangu. Huidada unahakika na unachosema? Kweli wewe mwizi, jii amenikaba hapa kwa. I'm sorry my friend. Hebu angalia simu ninayotumia ya bilioni ngapi? Wezi muongo. Wewe muongo. Piga pastora ujue kama mimi nikaba hapa mchochoro ni mwizi. Mimi nimekukaba wewe? Ndio. Niangalia experience yangu jinsi ninavyoonekana. Naweza nikamkaba kabinti kama hapo. Mwizi nani? Hebu njoo kidogo tuongee, njoo kidogo tuongee. Huyo. Unajua kuna kitu kimoja, sawa? Eti my friend, niangalia mimi naweza nikamkaba binti kama huyo? Lakini hata mimi simuunge mkono ujue anachokizungumza. Ah, unajua wanawake ni watu ambao mwana huyu ananitaka mimi. Yaani ame feel love. Unazungumza. Hebu mwangalie mimi naye nikamkaba huyo. Mama!